smile. You can't hide. Got something else to do, holy cow. We don't need no money, and you and I. All we got together, only just can't buy what we got. We still, I got you, you got me, we got love. Thank you.
I'm missing you. I Same mama, live, welcome back to the Namakai family again.
super special Christmas edition PK1 song. Muruma kwashi for Kerotia. Wewe, kaya kwa mitambo. Mwene wa chukro za sante sana. Ili akama kari. Bakita wanya ivasa. Papa Joe, Tony Fox. Gurema deka Merry Christmas. Thank you. Kanyo wa doko ya kayo. Kuria wa karriera snacks. Bam. Daddy was here, that man. College to a conducive learning opportunities for the entire business management and administration, food production and service, international hospitality management, and for the international tour venture. January intake in the Aberdare. To share the campus of the Thika-Nyahururu campus, the Lukiko, the CPT campus, Anchor House, on the Kana Ogakogai campus. Now, already the note
Thank you.
English, yeah, I see it. Mm-hmm. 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 Thank you.
Thank you.
Angaya ni kan aku nak pergi ke sana. Aku nak pergi ya. Zero 20 mucho. Oh, yo ni office ni ala tek. Eh? Apa na? Latek, latek. Gua pun ada next na Monarch Insurance. Eh. Oh, abana hiyo ni tofauti, hiyo ni ofisi tofauti. Hiyo walifunga. Yeah, so we are somewhere at Mekuja. I don't know, I really don't know. I think we are in Kinangop. And my voice is imepotea. So, at Mekuja too, at rest. Mtu tuna drop up here. Yeah, so let's keep going, guys.
ya kwamba sana wa dunia. I'm gonna go to the
What's up?
nyaka wa mosi ya liki wa mwana Nige menye nendo vipige shuho Mberera nyinge siya wendo mbiku Mama heba Niki wendo nyeti wanari mwamiku wako Nijoye wana ndoro yoko wako Nosi ya kukwela kogwanto kwa tele njia kedu Inogo kuri Baku mama heba I'm going to go to the house.
150. Tama kata joke ya ni yana koni kan. To ni dikire bia. Ye bia iko na kari 50. To bia bia kiti na. Na da to ki mutu kan. Nita. Yo ke dei kan. What's up my guys? Ngoaje mko fine. Guys ndo tumefika eh. Yeah, we are somewhere around OJ or Jororok. Eh, huko ndo unasikia akina Samido, akina Josega Tutura eh. Wametoka huko bana. Indo mtaa, Indo biz. Yeah, so bana akina Samido bana kujene tujenge hii area yetu bana. So huko pia mimi ndo nimetoka. Ya, nataka kwanza nuonyesha quick, a sneak quick ya hizi area eh. Ya, huku ndo ujei, huku ndo unasikia wakisema Old Jororok. Ya, so we are already at Old Jororok guys, but bado hatujafika. Still have
place ya kwenda sana nduthi eh, ndo tumebakisha eh. Ya motorbike maybe ni msee nimengoja eh. Anatoka ndo msee mwenye anajua kwenye naenda eh. Ya so singechukua tu boda hapa. So imebidi ni call home nitumie boda eh. Ya so guys nimechoka. Guys hafu mikimenirambo already but acha kwanza nifike kwa nyumba. Tutaongea nitawaambia what happens. Ndio. In the meantime acha tu enjoy kaweza ka huku Nyandaro bana na kuna njeve mbaya baridi noma. Ndio. Yeah, so guys, let's meet home. Ah, you can get your eyes, huh?
Maria, talk or a mirror. I'm going to be there tomorrow. Catali, finally, guys, we are home. Home, sweet home. So guys, we are home already, but vlog ya home tour na waletea, eh? But after this, guys, it has been a while, manze. Mechoka sana, sindo. So guys, let's meet in our next video.